jari yegogo kana tuwari ya mwamushi tuwari ya mwamushi tuwari ya mwamushi adoa Kahawa West Murega nena kumera tereri mwoge koyo ne mwodo mwoge ne mwaigwa ate mwoge koyo ne mwodo mwoge fiyo mwotija yetekere ufagwa rori ya tereri Murada ngobe yako nyitero eha ishuwa kana murada dehwa Murada ereko Murada ereko Dori ya lege Murada ngobe yako nyitero eha ishuwa kana murada dehwa Ate murada ke Dehwa no waha Yo Kwa mwaga tumuhayete Umesikia naibu wa rais wamesema wewe ndio simba wengine ni paka hii town mimi nataka kusema hivi hii serikali tunataka kuunda tarehe 9 ni serikali ya watu wa chini ni serikali ya mahaslas safari hii hatutakubali matajiri wakae wachague project yao ili hiyo project ilinde mali yao safari hii ile project tunataka ni project ya wananchi tuko pamoja toino karabu kare toinaga nemorada toile wangapi wanataka tuimbe omo bedaiga kere ora heyaga pere pepepe ate ohana judasi wakunyanere jesu I love you. Aya, niko na mbunge wa South Mugirango anaitwa Osoro.